my brother, my sister. Hata nawe ndugu na dada. Even in this situation. Katika hali hii. The just. Wenye haki. Shall live. Wataishi. By faith. Kwa imani. And God tells Habakkuk. Mungu anamwambia Habakuki. This is how I'm going to punish them. Na hivi ndivyo nitakavyo waadhibu. Yes, they will come and oppress you. Watakuja na kuwatesa. But I will judge them because of their action. Nitawahukumu kwa matendo yao. And that's why as you go to Habakkuk chapter 3. Ndipo Habakuki mlango wa 3. As you go there at verse 18, 19 and 20. Ukienda mstari wa 18 are going down. Ukiteremuka. You start seeing. Unaanza kuona. Now Habakkuk gets insight. Habakkuk anapata mtazamo wa ndani. His spirit is illuminated. Anaanza kumulikiwa ndani. And he realizes. Anatambua. It is true Babylonians are coming. Ni kwamba Wababeli wanakuja kweli. Brethren, it is not a lie. Si uongo. COVID is here with us. COVID iko hapa. But the just. Lakini wenye haki. Shall live. Wataishi. By faith. Kwa imani. And this when Habakkuk sings this song. Ndipo Habakkuk anasema haya. And he says. Anasema. Even if there are no fig trees. Hata kama kutakuwa kuna tende. If there are no figs in the fig trees. Hakutakuwa na matende katika mtini. Even if there is not going to be no sheep in our sheep pen. Hakutakuwa na wanyama katika zizi. Still rejoice in the Lord. Hata hivyo nitafurahia Bwana wa wokovu wangu. Praise be to God. Hallelujah. Why? Kwa nini? When the Babylonians came. Wababeli walipokuja. They took everything they had. Walibeba kila kitu. But the just. Lakini wenye haki. A man of vision. Mtu wa maono. Shall live. Ataishi. By faith. Kwa imani. Even now. Hata sasa. Once you get to this situation. Unapofika kwa hali hii. I want to encourage us. Nataka nikutie moyo. God is tuning us. Mungu bado anatutengeneza. To see how will the righteous behave. Tuone vile wenye haki watakavyojichukua. Hallelujah. God is still tuning us. Mungu bado anatutengeneza. God is still tuning the world. Anatutengeneza ulimwengu. Hallelujah. When the foundations are shaken. Wakati misingi inapotingishwa. When the foundations of healthcare are shaken. Wakati misingi ya afya inatingishwa. When the wisdom of our scientists is challenged. Hekima ya wanasayansi inapojaribiwa. When the strength of our government is challenged. Nguvu za serikali inapotingishwa. What will the righteous do? Wenye haki watafanya nini? What will be the what will the man of vision do? Mtu wa maono anafanya nini? What will the righteous man do? Mwenye haki atafanya nini? Will you complain like everybody? Utalalamika kama watu wengine? Will you keep crying like everybody? Utalia kama walimwengu? Will you stop giving like everybody? Utawacha kutoa kama kila mtu? The righteous. Mwenye haki. A man of vision. Mtu wa maono. A woman of vision. Mtu wa maono. Shall live by faith. Ataishi kwa imani. Praise be to God. Jina la Bwana litukuzwe. Vision. Maono, it is the spark that makes us to start moving forward. Ni zile chembe chembe zinatutia nguvu za kusonga mbele. It gives us a mental picture of our destination. Inatupatia mawazo ya picha ya kuendelea mbele. And let me give you an example before I wind up. Nakupa mfano kabla sijatamatisha. When God, wakati Mungu, desired to rescue the children of Israel from the Egyptians. Alitaka kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa Wamisri. He knew. Alijua. These people, watu hawa, they are being oppressed. Wamefinyiliwa. But they are being fed. Lakini hata hivyo wanalishwa. Hallelujah. Hallelujah. He knew. Alijua. These people are being beaten. Wanapigwa. But there is melon and there are good things in that land. Tiki maji na vitunguu vimo. So they are being punished. Wanapigwa. They are being oppressed. Wanafinyiliwa. But they are being fed. Tumbo linashiba. So if you want to move such a man, ukitaka kutoa mtu kama huyo out of his present situation, kwa hali yake ya sasa, would you just tell him let's go? Utamwambia wewe tutoke? No. Eh. And that's why I told you. Ndiposa nawaambia. Brethren, before you start moving. Kabla ujaanza kusonga. You must be sure. Lazima uhakikishe. That you have his sight. Uko na mtazamo wa Mungu. And when Moses came. Na Musa alipokuja. He started introducing them to their God of their father. Alianza kuwajulisha kwa Mungu wa baba yao. And he started telling them. Anawaambia. I have been sent.
nimetumwa by the God of our forefathers, na Mungu wa baba zenyu, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Isaka na Yakobo. I know where you are being oppressed. Najua mulipo munateseka. But at least your basic needs are being met. Afadhali munapata chakula. But I have a better plan for you. Niko na mpango mwema kwenyu. Please, tafadhali, if you're going to allow me ukiniruhusu to take you to a land kuwapeleka inchi that has a lot of space, iko na nafasi nzuri, a land inchi that is flowing with milk and honey, tiririka asali na maziwa. Haha. So they realize, wakatambua, it is true we are being oppressed, ni kweli tunateseka, life is difficult, maisha ni magumu, but tunashiba, lakini we have been fed. Hallelujah. Hallelujah. Though when God wants to provoke them to action, Mungu akitaka kuwasukuma katika matendo, he gives them a picture of their future. Anawapa picha ya hatima yao. He gives them a vision. Anawapa maono. Guys, don't get comfortable where you are. Usitosheke mahali ulipo. There is a better place. Kuna mahali pazuri. There is a land I have prepared for you. Kuna inchi nimekuandalia. A land flowing with milk inchi and honey. Inchi ya maziwa na asali. And there it is your land. Na pale hiyo ndio inchi yenu. Oh, these guys realize. Hao tu wakatambua. Yes. Kweli. That's a better deal. That's a better vision. Maono mazuri. When God comes to us, Mungu akija kwetu, he gives us a picture of our future. Anakupa picha ya hatima. A destination of where we need to go. Mahali tunapaswa kwenda. And that creates some excitement in us. Ni inatupa changamoto. That we can be able to down our tools. Tuweze kuweka vyombo vyetu chini. And start trusting God for the future. Kumtumainia Mungu kwa hatima. What God did not tell them, kile Mungu hakuwaambia, there is that this journey, kwamba safarini, it shall be challenging journey. Kutakuwa na changamoto. There'll be a lot of war. Kutakuwa vita. There is be a lot of contending for the land. Kutakuwa na kupigana kwa viti kwa nchi. He did not tell them. Hakuambia. But he gave them a vision. Aliwapa maono. And that's why I'm telling you, brethren. Nawaambia wapendwa, when God gives, when you have God's sight, ukiwa na mtazamo wa Mungu, and he has released foresight to you, na amekupatia mtazamo wa mbele, what you need to do, you need to have insight. Wapaswa kuwa na mtazamo wa ndani. So that you can know my present situation. Ili ujue hali yako ya sasa. Can be better. Yaweza kuwa nzuri. And you start moving towards that better end. Uanze kusonga ile mwisho nzuri. Praise be to God. Bwana sifiwe. And they started moving. Na wakaanza kusonga. I'm just giving you this example as I end. Nakupa mfano hii nikitamatisha. They started moving. Wakaanza kusonga. When they reached, walipofika, the desert situation. Ile hali ya nyikani. They started complaining. Wakalalamika. And look at what they started saying. Sikiza walisema nini. They started forgetting the foresight. Wakaanza kusahau mambo yaliyo mbele. And they started looking at hindsight. Wakaanza kuangalia yaliyo nyuma. When you do that, ukitenda haya, child of God, you're compromising your walk to your vision. Mwana wa Mungu unakubaliana na hali iliyo sasa. Praise be to God. They started complaining to Moses. Wakamlalamikia Musa. That it is true we were being fought, we were being oppressed. Ni kweli tulikuwa tunafinywa, but we were being oppressed. Lakini walitupatia chakula. Here there are a lot of challenges. Hapa kuna changamoto nyingi. You want us to die. Unataka tufe. But what they are forgetting? Wanasahau nini? God, Mungu, did not bring them out to die. Hakuwaleta hapa wafe. His intention was to take them to a place of rest. Ni kuwapeleka mahali pa kutulia. And what they failed to do, walichokosa kujua, is in the point of challenges, mahali pa changamoto, they did not get into their helicopter. Hawakupata ile helicopter. They did not go to the level of oversight. Hawakuenda ile mtazamo ya kuona mambo ya juu. They did not see that even if we have been in the desert, hawakuona kama tuko nyikani, we have never gone hungry. Bado hatujalala njaa. They did not start counting their blessings. Hawakuhesabu baraka zao. Praise be to God. Jina la Bwana litukuzwe. I want to say two things before I end. Sema mambo mawili kabla nitamatishe. When you have God-given vision, ukiwa na maono umepewa na Mungu, it connects your future with your present. Inashikanisha hatima yako na hali ya sasa. Vision connects your future with your present. Maono yanaunganisha hatima yako na hali ya sasa. It does not connect your future with your past. Haiunganishi hatima yako na mambo ya kale. Whatever is past is already past. Yaliyo kale ni ya kale. And we need to embrace the wisdom of Paul. Na lazima tukubali hekima ya Mungu. Paul, when Paul declared, Paulo alipotangaza, that one thing I do, jambo moja najua,
I forget everything that is behind me. Nikusahau yaliyo nyuma. But I focus. Ninatazama on what is ahead of me. Yaliyo mbele. That's a man running towards his God-given vision. Huyu ni mtu anaenda na maono aliyopewa na Mungu. The second thing. Jambo la pili. When you get a vision, ukipata maono, you cannot stay there. Hawezi kaa pale. You must start doing something. Lazima uanze kufanya kitu. And a good example is Gideon. Mfano mzuri ni Gideon. When God visits Gideon, Mungu alipomtembelea Gideon, he tells him, anamwambia, it is true you are complaining that your people have been suffering in the hands of the Midianites. Ni kweli unalalamika kuhusu mateso ya Midiani. But now, lakini sasa, you have the capacity. Una uwezo. Now, sasa, you have the potential. Uko na uwezo. Now, sasa, you have the ability. Uko na nguvu to lead and deliver your people from the hand of the oppressor. Kuongoza kukomboa watu kutoka kwa Midiani. Praise be to God. Jina la Bwana litukuzwe. And when he gets that foresight, unapopata mtazamo ule, Gideon rises up. Gideon anainuka. A man who was meek and from a small community. Mtu ambaye ametoka jamii dogo. He started doing things, great things for God. Anatenda mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Vision. Maono. Must provoke you to action. Ya kutia motisha ya kutenda matendo. If you do not act on your vision, kama ufanyishi kazi maono, you will never move to the next level. Hautasonga hatua ya mbele. And why is it important? Kwa nini ilio muhimu? When God gives you a big vision, Mungu anapokupa maono makubwa, there are always voices which come to you. Kuna sauti zitakujia. And these voices tells you it is not, you cannot make it. Sauti zinakuambia hautafaulu. The other voice that tells you you are for a small person. Sauti nyingine inakuambia wewe ni mtu mdogo. There are others that tell you you don't have money. Nyingine inakuambia hauna pesa. There are others tells you that you are not famous. Nyingine inakuambia haujulikani. And when all this is happening in your mind, na kwa haya yote kwa mawazo yako, a transaction is happening. Mabadiliko yanaanza kutendeka. Where the vision had given you a seed of faith, maali maono ilikupatia mbegu ya imani, when this voice starts coming in, sauti kianza kuingia hii, they start uprooting the seed of faith, sina ile sauti inatoa ile mbegu ya imani, and they start planting the seed of fear, wanaweka imani ya hofu. And when you get fear, ukipata hofu, or when you get fearful, ukikuwa mtu mwoga, you become paralyzed, unaanza kuwa mtu huwezi fanya chochote. You have a big vision, unalema, unakuwa ni mtu una maono kubwa. You have a big vision like Gideon, maono makubwa kama Gideoni. But because of these voices, lakini kwa sababu ya masauti, you are afraid to move forward, unaogopa kwenda mbele. Child of God, mwana wa Mungu, you have to know if God has given you a vision, lazima ujue kama Mungu amekupa maono. God has already planned how the vision shall be actualized. Mungu amekupangia vile maono yatatendeka. You need to move with faith. Songa kwa imani. Praise be to God. Amen. The other thing. Jambo lingine. There is a good relationship between vision and faith. Kuna uhusiano mzuri katikati ya maono na imani. And this one is well said by James. Inaelezwa vizuri na Yakobo. As I told you. Kama nilivyowaambia. God gives you foresight. Mungu anakupa mtazamo wa mbele. Through insight he illuminates the potential in you. Kupitia mtazamo wa ndani anakuonesha uwezo ulio ndani. But if you only hear, na kama utasikia, if you only see, kama utaona, and you don't do anything, na hautendi jambo, brethren, you deceive yourself. Wapendwa unajidanganya. James says, Yakobo anasema, that if you only hear the word of God, kama tu wewe ni kusikiza neno la Mungu, and you do not become a doer of that word, wewe sio mtendaji wa neno hili, it does not bear any fruit in you. Haitoi mazao yoyote. And therefore you are deceiving yourself. Kwa hivyo unajihadaa. Child of God, if you are a child of God with a vision, kama wewe ni mwana wa Mungu mwenye maono, you must mix it with faith, ichanganye kwa imani, that with God by my side, na Mungu akiwa upande wako, I can surely make it. Unaweza faulu. Vision becomes the spark, maono inakuwa ile chembe chembe, that ignites you to move forward, inayowasha nguvu za kusonga mbele. Praise be to God. Jina la Bwana litukuzwe. I'll give you the last example in the interest of time. Mfano wa mwisho. There are people who are born, kuna watu wamezaliwa, with God having declared their end from beginning. Ambaye watu wamezaliwa Mungu akiwa amewatangazia mwisho wao katika mwanzo. Hallelujah. You know, I look at my life. Nachunguza maisha yangu. And I say I'm not that privileged.
sijapata nafasi ile, that before I was born, kabla sijazaliwa, I know my parents did not know the voice of God upon my life. Najua wazazi wangu hawakujua sauti ya Mungu ndani ya maisha yangu. They may have declared blessings, yes. Wanaweza kuwa nitangazia baraka ndio. But they were standing as parents in their gap. Walisimama kama wazazi kwa pengo lile. But the Bible talks about a particular child. Biblia inazungumzia mwana fulani whose end was declared before he was conceived. Ambaye mwisho wake ulitangazwa kabla hajazaliwa. And this man is Samson. Mwana huyu ni Samson. It is still a similar situation. Ni hali kama ile. Now the children of Israel, wana Israeli, they are under the oppression, oppressive hand of the Philistines. Wako katika mateso ya Wafilisti. And they have been under this oppressive hand for 40 years. Na wako katika mateso kwa miaka 40. And when they were being oppressed, wakiteswa, God saw that he needed to deliver them. Mungu aliona anapaswa kuwakomboa. But what does he do? Anafanya nini? He does not speak to any person who has grown up by that time. Azungumzi aliyezaliwa wakati ule. He comes to a couple that did not have a child. Anakujia jamii ambayo hawana watoto. And he speaks to the wife of Manoah. Anazungumzia mke wa Manoah. And tells the wife of Manoah. Anamwambia mke wa Manoah. I know for sure. Najua kwa hakika. The current situation. Hali ya sasa. You are barren. Wewe ni tasa. And you are childless. Na hauna mwana. That's what he first says. Anamwambia hivyo. But he does not end there. Lakini amalizi. He also speaks about the future. Anazungumzia pia. He says your current situation is this. Hali yako ya sasa ni hii. But I am intervening. Lakini naingilia kati. To change your story. Kubadilisha hadithi yako. You are going to conceive. Utaenda kutunga mimba. And the child that you are going to get. Na mwana utakayezaa. Shall be a special child. Atakuwa mwana maalum. This shall be set apart from birth for me. And he shall be a leader. Na atakuwa kiongozi. Who shall lead and deliver Israelites from the hands of the Philistines. Atakayeongoza na kukomboa Israeli kutoka kwa Wafilisti. And the wife of Manoah could not believe it. Mke wa Manoah hangeamini. She ran and met her husband. Anakimbilia mume wake. And when she shared this message. Anaposhiriki neno hili maono haya. Manoah, he said, okay, it is good. Anasema ni nzuri hiyo. But lakini there is some instruction I don't have. Kuna masharti ambayo sina. And he cried to God. Anamlilia Mungu. He said, oh God, hey, Bwana, if only you will allow your servant to come again. Kama utaruhusu mtumishi wako, if only you are going to allow your messenger to come again. Mtumishi wako arudi tena. Allow him to come. Mruhusu aje. So that he can teach us. Ili kwamba tufunze. How to raise such a child. Jinsi ya kumlea mwana huu. And God answered his prayer. Mungu akajibu maombi yake. The angel came back again. Ika karudi tena. And he told him. Anamwambia, whatever I told your wife. Nilichomwambia mkeo. It is true. Ni kweli. You are going to have a child. Utapata mwana. Who is great. Ambaye ni mkuu. Even before he is conceived. Bele hata kabla ya kuzaliwa. Brethren, I know. Wapendwa najua. Because Manoah sought the Lord. Manoah alimtafuta Mungu. On how he is supposed to raise this child. Atakavyomlea mwana. When Samson was born. Wakati Samson alizaliwa. I am very sure. Nina hakika. Manoah, who was a God-fearing man. Manoah aliyekuwa mcha Mungu. And his wife. Na mkewe. Must have given Samson all the instructions. Lazima walimpatia Samson masharti yote. And the wife is told this. Mkewe akaambiwa haya. When you are carrying this pregnancy, utakapobeba mimba hii, please, tafadhali, don't take anything that is unclean. Usinywe chochote kisicho safi. Don't take any wine. Usinywe kilewa chochote. Don't take any fermented drink. Usinywe chochote kilichochachu. And for this child, na kwa mwana huyu, let there be no razor, pasiwe na wembe, that shall cut his hair. Utakaonywa nywele zake. Why? Kwa nini? Because he is set apart for me. Kwa maana amewekwa nadhiri mbele yangu. For a divine assignment. Kwa kazi maalum. Praise be to God. And Samson comes. Samson anakuja. A man born with a great vision. Mtu mwenye maono makuu. A man born when God has declared his end from beginning. Mtu amezaliwa ambaye Mungu ametangaza mwisho kuanzia mwanzo. And when he is growing up. Na anapokuwa. What tells me that the parents obeyed what God has said? Nani anasema kwamba wazazi walitii? What makes me believe the parents obeyed? Nini kinanifanya niamini kwamba wazazi walitii? Is that Samson? Ni kwamba Samson, even when he was old, alipokuwa mkubwa, his hair was still intact. Nywele zake zilikuwa bado pale. Praise be to God. Amen. And now, na sasa, notice this. Tizama hii. The person whom God has spoken about so much. Mtu ambaye Mungu amemzungumzia. The person who knows the sight of God upon his life. Mtu ambaye anajua mtazamo wa Mungu maishani mwake. Decides to do nothing. Anaamua kufanya bure. He does not get insight. Yeye angali mtazamo wa ndani. He is not
crying to God to illuminate in his life. Amulilii Mungu amulike maisha yake. To know how he is going to fulfill his purpose. Ajue atakavyotekeleza maono yake. I don't see anywhere in the Bible. Sijaona mahali kwa Biblia. That when Samson was growing up. Ati Samson alipokuwa. I'm not seeing him praying to God. Sijamuona akiomba. That because God you have blessed me this much. Kwa maana Mungu umenibariki. How am I going to live my life? Nitaishi namna gani? What kind of ways I'm going to live? Nitaishi kwa njia gani? I don't see him asking God. Sijamuona akimuuliza Mungu. Watch this. Tizama hii. When he gets to the time of marriage. Alipofika wakati wa ndoa. Against the wisdom of his mother. Kinyume na maagizo ya mama yake. He sees a girl called Timna from the Philistines. Anateremuka Timna kule kwa Filisti. And he gets himself a wife. Na anapata mke. And the parents ask him. Na wazazi wanamuuliza. Is it because you could not get a wife here? Je, ni kwamba ukupata mke kwetu? He disobeys his parents. Anaasi wazazi. Does it mean he does not have the word of God? Inamaanisha ana neno la Mungu? Does it mean he doesn't have the vision of God in his life? Inamaanisha ana maono ya Mungu ndani yake? Yes, he has foresight. Ako na mtazamo wa mbele? Praise be to God. But he is doing nothing. Lakini hafanyi kitu. So he continues walking. Anaendelea tu na trusting on his energy. Kutarajia nguvu zake. Trusting on his ability. Kujitegemea uwezo wake. And as he is making some small wins here and there. Anapoenda mahali pale na pale. He is winning a little battles here and there. Anapata ushindi hapa na pale. But just because God is faithful. Na kwa maana Mungu ni mwaminifu. It is just because God is faithful. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. He watches over his word to perform it. Anatizama neno lake kutekeleza. Because at least there is one covenant that has been kept. Kwa maana kuna agano moja limewekwa. That his hair has not been cut. Nywele zake hazijanyolewa. God is still watching over his word. Mungu anatizama neno lake. God is still watching over his word. Mungu anatizama neno lake. And some of us brethren. Baadhi yetu wapendwa. God spoke to us many years ago. Mungu ametuzungumzia miaka mingi. Some of us seated here. Baadhi tumekaa. And even those who are watching us. Hata nyinyi mnatutazama. Online. You have a witness inside you. Uko na ushahidi ndani yako. That God has a big seed planted in your life. Mungu ana mbegu kubwa imepandwa ndani yako. God has equipped you for a great service. Mungu amekuweka kwa huduma kubwa. But you will not be effective. Lakini haujaanza kuitekeleza. If you do not get insight. Kwa maana hujapata mtazamo wa ndani. On how you are supposed to execute it. Ya jinsi ya kuitekeleza. And this is what happens. Inatendeka hivi. He continues to indulge with women from Philistine. Anajihusisha na wanawake wa Filisti. Until he falls prey. Hadi anakuwa mtego. He falls prey to a lady called Delilah. Anaingia mtego wa Delilah. I know all of you know this story. Najua mnajua hadithi. And ultimately, na mwishowe, Delilah convinces him. Delilah anamshawishi to disclose the source of his power. Anatoa siri ya nguvu zake. He did not pray to God. Hakuomba Mungu. Do I disclose? Bwana nimwambie. Or I don't disclose. Ama nisimwambie. He kept on lying. Aliendelea kumdanganya Delilah. And one day, na siku moja, he allowed, akaruhusu, the covenant, agano, the point of contact with God. Ile hali ya uhusiano yake na Mungu. The point where God was watching over his word to perform it. Mahali Mungu alichunguza maisha yake kutekeleza. He allowed his hair to be cut off. Akaruhusu nywele zikunyolewa. Brethren, if you read Judges 16, wapendwa mkisoma Waamuzi 16, you will be shocked. Utashangaa. That even if this gentleman was living with these foreign women, ingawaje alikaa na wao wake wa kigeni, as long as he had his hair, kadri alikuwa na nywele, God was with him. Mungu alikuwa naye. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes we may be walking in weakness. Wakati mwingine tunatembea kwa udhaifu. But God, Mungu, is faithful to his word. Anabaki kuwa mwaminifu kwa neno lake. When he shaved, aliponyoa. The Bible says, aliponyoa. The spirit of the Lord, roho wa Mungu. The spirit of the Lord, roho wa Mungu. Departed from Samson. Akamtoka kwa Samsoni. And imagine a man, fikiria mtu, who was born with a purpose. Alizaliwa kwa makusudi. When the spirit of God moved, wakati roho wa Mungu alitembea, he was exposed. Aliwekwa wazi. His eyes were removed. Macho yakang'olewa. He became a prisoner of the Philistines. Kama mfungwa wa Filisti. And they went on rejoicing. Na wakasherekea. The only time this man prays to God. Mara moja tu aliomba katika maisha. He is blind. Ni wakati alipokuwa kipofu. And when these guys are celebrating to their god Dagon. Wakati wanasherekea mungu wao Dagoni.
This is the time that he remembers the God of the covenant. Mungu agano. But now he cannot see. Na sasa hawezi omba. And he cries to God. Na anamulilia Mungu. God, if you only remember me. Mungu kama ungenikumbuka. Just one more time. Mara moja tu. This is because his hair has grown again. Ni kwa sababu nyele zilikuwa zimeanza kumea. But he says, if you only remember me one more time. Kama utanikumbuka tena tu. Give me strength. Unipe nguvu. So that I can revenge against my enemies. Niweze kulipisha kisasi cha macho yangu. What he did not know. Ambacho hakujua. It is true we say he killed so many. Ni kweli alisema aliwaua wengi. But the other thing, jambo lingine, he was committing suicide. Alikuwa kwa anajiua. Praise be to God. Mm. There is no soldier who goes to war. Hakuna askari anaenda vita to kill his enemy. Kuua adui and then turn his gun on himself. Alafu achukue bunduki ajiue. But when you miss your vision, ukikosa maono, some of these things happen. Mambo haya yanatendeka. Your success becomes your own destruction. Ushindi wako unakumaliza. Praise be to God. Mm. But I want to tell you another person. Nakuambia mtu mwingine. As I wind up, nikitamatisha, I see the life of Samson. Naona maisha ya Samsoni. The same way I see the life of Jesus. Vile vile navyoona maisha ya Yesu. Jesus. Yesu. His heir is declared before he is conceived. Unatangazwa kabla hajaumbwa. Hallelujah. Mm. When the angel comes to Mary, malaika anapomjia Maria, he tells Mary, anamwambia Maria, that you are going to conceive by the power of the Holy Spirit. Utaenda kutunga mimba kwa nguvu za Roho. But the fruit of your womb, na tunda utakalozaa, it is not a normal child. Si mwana wa kawaida. This shall be God with us. Huyu ni mwana wa pekee. This is a child who is going to redeem the world back to God. Atakayekomboa ulimwengu. Jesus' life, Yesu Kristo, was declared alitangazwa before he was conceived. Kabla kuzaliwa kwake. Jesus being God, Yesu akiwa Mungu. Jesus being God, Yesu akiwa Mungu. I know his parents told him about what God has najua said. Najua wazazi wake walimwambia walichoambiwa. But I know he knew. Najua pia alijua. But Jesus did not stay there like Samson. Lakini Yesu hakukaa pale kama Samsoni. My Bible tells me early in the morning. Biblia inaniambia asubuhi na mapema. Jesus would depart to a high to a solitary place. Yesu angeenda mahali pa siri. And he would pray to the Father. Angemuomba Baba. What was he seeking? Alitafuta nini? He was seeking insight. Alitafuta mtazamo wa ndani. He was seeking insight. Alitafuta mambo ya ndani. He was seeking God. Alimtafuta Mungu. Show me today. Nionyeshe leo. What are the things that I need to do? Ni yapi napaswa kufanya? He was praying for his assignment. Aliomba kwa majukumu. He was praying for great grace to do many things. Aliomba kwa neema kwa mambo makubwa. He was praying for the people he was recruiting. Aliombea watu aliowaita. As he was journeying towards fulfilling his mission. Kimiliza maono yake. Then he got to a place. Akafika mahali. That was very difficult. Alikuwa pazito. He got to a place that was very difficult. Akafika mahali pazito. I have recruited the disciples. Nimewaita wanafunzi. I have trained them. Nimewafunza. But the hour has come. Lakini wasaa umewadia. I have to pay the ultimate price. Lazima nilipe gharama ya juu. I want to believe. Nataka niamini. He was in a challenging moment. Alikuwa wakati wa changamoto. He was in a place of valley. Mahali pa bonde. And let me tell you who are in the valley position. Nataka nikuambie hali ya bonde. There are many voices. Kuna sauti nyingi. And at that time he told God. Wakati ule akamwambia Mungu. Please. Tafadhali. And remember he was still praying. Kumbuka angalia naomba. And he told God. Anamwambia Mungu. Please. Tafadhali. This cup. Kikombe hiki. I know it is tied to my vision. Najua ni wakati wa maono yangu. It is tied to my destiny. Imeshikanishwa na hatima yangu. But because it is so painful. Lakini kwa sababu ni ya uchungu. Please. Tafadhali. Remove this cup away from me. Kama mapenzi yako niondole kikombe. But then the Holy Spirit comes again. Roho wa Mungu anamjia. And he gets a conviction. Anapata ushawishi. He says no. Anasema la. But not my will. Lakini si mapenzi yangu. Let your will. Wacha mapenzi yako. Be done. Yatendeke. That is the oversight position. Ni mtazamo wa juu. When you rise above the challenge situation. Ukiinuka juu ya hali. And you see the big picture. Na uone picha kubwa. And you see the bigger destiny. Uone hatima kubwa. And he said no. Useme hapana. Not my will. Si mapenzi yangu. But yours be done. Lakini mapenzi yako yatendeke. These are two people. Watu wawili. Whose destiny was designed before they were born. Ambao hatima yao imetambuliwa kabla kuzaliwa. One ended up in victory. Moja akamaliza na ushindi. And we are here because Jesus was faithful to the vision. Na tuko hapa kwa sababu Yesu amekuwa mwaminifu kwa maono. Paul did not get the vision when he was being born.
Yeye kupata maono wakati alizaliwa. Paul did not get his vision when he was being born. Ule hakupata maono alipozaliwa. Neither did Gideon get his vision when he was being born. Na hata Gideon hakupata maono kabla kuzaliwa. Neither did Abraham get the vision when he was being born. Na Abrahamu vile vile hakupata maono. Oh, hallelujah. Hallelujah. I want to challenge you. Na kutia challenge. I have given you examples of people. Nimekupa mfano ya watu. Whose end was defined before they were conceived. Ambao hatima yao ilitambulika kabla kuzaliwa. There are very few of us. Na baadhi wachache wetu. Praise be to God. Bwana tukuzwe. There are very few. Kuna wachache wetu. Majority of us. Wengi wetu. God Mungu will give us a mental picture. Atatupa picha ya mwanzo. Of our end. Ya mwisho wetu. When we are grown up. Wakati tumekomaa. For Abraham he was 75 years. Abraham alikuwa miaka 75. He had lived 75 years. Amefika miaka 75. He did not have a vision. Ana maono. But one day. Lakini siku moja. God tells him. Mungu anamwambia. I have some business to accomplish. Niko na kazi ya And he left the place where he was. Na akatoka mahali alipokuwa. And he started running towards the vision. Na akaanza kuelekea maono. Child of God, I want to encourage you. Mwana wa Mungu nakutia changamoto. You could be watching us online. Unapotutizama katika runinga. You could be with us here in the church. Unaweza kuwa kanisani. And you're wondering. Na unashangaa. Is it too late for me? Je, nimechelewa? To get a vision. Kupata maono. From God. Kwa Mungu. And start running with it. Na nianza kutembea nayo. Now that I did not have a voice by the time I was being born. Sasa kwa sababu sikupata sauti nilipozaliwa. Is it too late for me? Je, nimechelewa? I have good news for you. Nina habari njema kwako. It is not too late. Hujachelewa. The God of the valley. Mungu wa bonde. He is still the God of the mountains. Mungu wa milima. He is watching over his word to perform it. Anatizama neno lake kulitekeleza. And when he illuminates it in your life. Na anapolimulika ndani yako. As our reverend told us. Kama vile kasisi alipotuambia. You are equipped for the assignment. Wewe umewekwa umepatiwa mayote kwa kazi yako. Even now. Hata sasa. God can speak. Mungu anaweza nena about your desired end. Kuhusu shauku lako la mwisho. You could be 75 years or more. Unaweza kuwa miaka 75 ama zaidi. You could be 17 years like Joseph. Unaweza kuwa miaka 17 kama Yusufu. Oh, you could be even a toddler like Samson. Ama mwana mdogo kama Samsoni. But wherever God, lakini popote Mungu illuminates your life. Anapomulika maisha yako. Capture the vision. Pata maono. Ignite a spark in you. Inua zile chembe chembe za moto ndani yako. Start running with it. Kimbia nazo. Focus your eyes on Jesus. Pata mtazamo kwa Yesu. Who is the author? Ambaye ni mwanzilishi. And the finisher. Na mkamilishi. Of our faith. Wa imani yetu. Praise be to God. Jina la Bwana litukuzwe. As we end up. Tukimalizia. I want to ask all of us. Nataka niulize kila moja wetu. Very specific and personal questions. Swali la kibinafsi. Do you have his sight about your life? Unamtazamo wa Mungu kwa maisha yako? Do you have a heavenly vision of why God created you? Una maono ya kibinguni ya kwa sababu Mungu alikuumba? Let me tell you this. Nakwambia haya. Your God-given vision, maono ambayo umepewa na Mungu, translates into your heavenly mission here on earth. Yanaonyesha majukumu yako ya ulimwenguni hapa duniani. And please, na tafadhali, don't leave your life. Usiache maisha yako, focusing all attention on what you are going to eat. Usiishi maisha yako kitizama kile utakachokula. All the car that you are going to drive. Ama gari utakaloendesha. All the project you are going to accomplish. Ama mradi utakaomalizia. All the clothes you are going to wear. Ama nguo utakazovaa. No. Hasha. Jesus. Yesu. Said something about this situation. Anasema jambo kuhusu hali hii. Because he understood most of us. Kwa maana alitambua, alitutambua. Most of us we may not run for with our vision. Wengi hatukimbii na maono yetu. We may be worried about what we are going to eat. Tunasumbuka na chakula. All what we are going to wear. Ama tutakachovaa. All what we are going to drink. Ama tutakachokula. And we forfeit the higher vision. Na tunasahau maono ya juu. And this is what Jesus says. Yesu anasema haya. God knows you need all these things. Mungu anajua mnahitaji haya yote. But don't give them the first priority. Lakini msipatie majukumu ya kwanza. Don't give it the first priority. Msipatie nafasi ya kwanza. He says this in Matthew 6:33. Anasema kitabu cha Mathayo 6:33. Seek ye first. Tafuta kwanza. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. Seek ye first. Tafuta kwanza. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. And his righteousness. Na haki yake. What is he telling you? Anasema nini? First, kwanza get his sight.
upate mtazamo wake. So that he can give you foresight. Hivi kwamba upate mtazamo ambao. And from where you are, seek for illumination that is insight. Na mahali ulipotazama ile kumulikwa kwa ndani. And as you proceed in your vision. Na unapoendelea na maono yako. In the face of challenges. Katika changamoto za maisha. Once in a while. Mara moja kwa maisha. Get into a helicopter. Panda helicopter yako. And go to the oversight. Nenda juu tizame maono ya juu. See the blessedness of Jehovah. Uangalie zile baraka za Mungu. And see the faithfulness of God. Uone uaminifu wa Mungu. And as after everything is said and done. Kutoka kila mambo yamesemekana na kutendeka. You are able to say confidently like Jesus. Utasema kwa ujasiri kama Yesu. Not my will. Si mapenzi yangu. Let the vision you have birthed in me. Acha maono ambayo umezaa ndani yangu. Be done in my life. Yatendeke kwa maisha yangu. Lastly, mwisho, because of your God-given vision, kwa sababu ya maono umepewa na Mungu, you cannot afford to continue taking wine. Hauwezi kuendelea kunywa mvinyo. You cannot continue taking fermented drinks. Hauwezi kunywa vitu vilivyo na chachu. You cannot continue eating unclean food. Hauwezi kula vichafu. This is just symbolic. Hivi ni vya ishara tu. But I want to tell you in our current situation. Na kuambia kwa hali ya sasa. Just as we read in the beginning. Tulivyosoma mwanzo. That where there is no vision. Pasipo na maono. People cast off restraint. Watu wanazuiliwa. All people are. Where there is no vision, people are not controlled. Mahali pasipo na maono watu hawana kujitawala. When the vision is there. Maono yakija. There is restraint. Kuna kuzuiliwa. There are some things you cannot do, my brother, kuna my sister. Mambo hauwezi fanya, ndugu yangu. Because of what you carry. Kwa sababu ya kile umebeba. Because of your mission here on earth. Kwa sababu ya huduma yako ulimwenguni. There are songs you cannot sing. Kuna nyimbo huwezi imba. There are books you cannot read. Kuna vitabu hautasoma. There are programs you cannot watch. Kuna vipindi hautatizama. There are places you cannot go. Kuna mahala hautakwenda. Why? Kwa nini? Because if you go there. Kwa maana ukienda kule. They might defile. Vitachafua. Your vision. Maono yako. Samson refused. Samson anakataa to be restrained. Kuzuiliwa. Samson desired to live a careless life. Akatamani kuishi maisha ohehahe. He decided to go wherever he wanted. Akaenda mahali anataka. He decided to marry whoever he wanted. Kuoa anayetaka. But how was his end? Ilikuwa mwisho wake namna gani? A man who had a great destiny. Mtu aliyekuwa na hatima kubwa. To change history and to have him remembered for good things. Kubadilisha historia na kutajwa kwa mambo mazuri. Died a blind man. Anakufa kipofu. In shame. Kwa aibu. Not because God had not given him a vision. Si kwa sababu Mungu hakumpatia maono. Just because he failed. Kwa sababu alikosa. To daily get the insight and the direction of God for his life. Kupata mambo ya ndani na mwongozo wa Mungu. Allow the Holy Spirit to continuously guide you. Aendelee kukuongoza. Even in this situation. Hata kwa hali hii. For the righteous man. Kwa mwenye haki. You shall live. Utaishi. And be sustained. Na utawekwa. By faith. Kwa imani. And faith. Na imani. Is doing the word of God. Ni kutenda neno la Mungu. Let us pray. Tuombe. Our heavenly Father, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Thank you for your word. Asante kwa neno lako. And I thank you because none of us came to this world empty. Nashukuru kwa maana hakuna alikuja mahali hapa kiwa bure. Every one of us have been given some gifts and talent. Kila mmoja alipewa vipawa na talanta. But few of us are seeking your counsel every day. Na baadhi ya wachache wanatafuta ushauri wako kila siku. God, I pray. Bwana naomba. May you open our inner eyes, O Lord. Fumbua macho yetu ya ndani Bwana. May see the precious gifts that we are carrying in our lives. Tukaone dhamana ya vipawa vilivyo ndani ya maisha yetu. That God, by tapping on the vision that you have for us. Bwana kwa kuchukua maono yaliyo ndani yetu. That our lives shall be ignited to action. Kwamba maisha yetu yatawekwa katika matendo. And we shall run. Na tutakimbia. Just like David. Kama Daudi. And fulfill your purposes in our generation. Kutekeleza majukumu yetu katika kizazi hiki. According to your will. Kulingana na mapenzi yako. Therefore God help us. Kwa hivyo Bwana tusaidie. By the power of your Holy Spirit. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Illuminate our lives. Kumulika maisha yetu. Where there are weaknesses, O God. Mahali kuna unyonge Bwana. Give us strength. Tupe nguvu. Where there is fear. Mahali kuna uoga. I pray in the name of Jesus. Naomba kwa jina la Yesu. Let the seed of faith germinate. Mbegu ya imani imee. Sustain us. Ikatudumishe. In the name of our Lord.
kwa jina la Bwana. Thank you for your sight. Asante kwa mtazamo wako. Thank you for giving us foresight. Asante kutupatia mtazamo wa mbele. Thank you for giving us insight. Asante kutupatia mtazamo wa ndani. And give us the courage. Na kutupatia ujasiri. To rise above our circumstances. Kuinuka juu ya hali zetu. And we see everything in perspective. Na kupokea kila kitu jinsi kilivyo. For the glory, honor and praise of your name. Kwa utukufu na heshima la jina lako. Lord, we understand. Bwana tunaelewa. There could be those who are watching us online. Kuna wale wanatutazama katika mtandao. And they may not understand this message. Na wanaweza kosa kuelewa ujumbe huu. The beginning of wisdom. Umwanzo wa hekima. Is fearing you, Lord. Ni kukuogopa Bwana. Is having a relationship with you. Ni kuwa na uhusiano nawe. I pray in the name of Jesus. Naomba kwa jina la Yesu. May you minister grace. Tuhudumie neema. If you are there. Kama uko pale. And you want to give your life to Jesus. Wataka kumpatia Yesu maisha yako. And you want to ignite Wataka your life. Kuanzisha maisha yako. And you want to ignite your vision into action. Kuanzisha maono yako katika matendo. You cannot do it without accepting Jesus as Lord and Savior. Hawezi tenda bila kumkubali Yesu kuwa mwokozi wako. And if you're there. Kama uko pale. And you want to receive Christ as Lord and Savior. Wataka kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Please repeat this prayer after me. Rudia ombi hili nyuma yangu. Lord Jesus. Bwana Yesu. I acknowledge Natambua that you came to accomplish the mission to save me. Ulikuja kumaliza huduma ya kuniokoa. And Lord, today Na leo Bwana I acknowledge Natambua that you came Umekuja died on the cross Kufa msalabani and on the third day you rose again. Na siku ya tatu kafufuka. Lord, I accept the gift of salvation. Bwana nakubali kipawa cha wokovu. I acknowledge you as the Son of God. Nakutambua kama mwana wa Mungu. And I decree and confess from my heart. Ninatangaza kwa moyo wangu that you are the Lord and my Savior. Wewe ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Therefore wash me. Kwa hivyo nioshe. From every guilt of sin. Toka kwa kila udhalimu wa dhambi. Make me free again. Uniweke huru tena. Make me free again to Niweke dream. Niweke huru tena. Make me free again to dream. Niweke huru niweze kuota. And even to run and activate my vision. Kukimbia na kuichochea ndoto yangu. In Jesus' name I pray. Kwa jina la Yesu ninaomba. Amen. Amina. May the Lord bless you. Mungu awabariki. Until we meet again. Hadi tukutane tena. I believe God is going to sustain and keep you. Naamini Mungu atawadumisha. God bless you. Mungu awabariki. Amen. Amina. Thank you so much. Asanteni sana. We celebrate for all you've done.